Tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye channel ya Mama Kifibi Mkatoliki yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari, maombi na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kama bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe. Masomo ya misa Alhamisi, juma la 25 katika kipindi cha kawaida mwaka C. Leo ni kumbukumbu isiyo ya lazima ya Mtakatifu Pio wa Pietrelcina aliyekuwa padri. Somo la kwanza. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa pili hadi 11. Somo katika kitabu cha Mhubiri. Ubatili mtupu. Mhubiri anasema ubatili mtupu. Yote ni ubatili. Mwanadamu ana faida gani na kazi zake anazotokea jasho chini ya jua? Kizazi kimoja hupita, kizazi kingine huja, lakini dunia hudumu ilivyo. Jua huchomoza, jua hutua. Huenda zake likarudia kule kule lililotokea. Upepo huelekea kusini, hujipidua kuelekea kaskazini, hupiduka na kugeuka, ndivyo hurudia mzunguko wake. Mito yote huenda baharini, lakini bahari haijai. Kuelekea inakokwenda, mito huzidi kwenda. Kila usemi huhangaikiwa, wala mwanadamu hawezi kueleza kitu. Jicho harishibi kuona, wala sikio harishibi kusikia. Yaliyokwisha kutukia, yatatukia tena. Yaliyokwisha kutendwa, yatatendwa bado. Hakuna lililo jipya chini ya jua. Je, kuna chochote ambacho watu hunena juu yake? Kwamba eti ni jambo jipya? Limekwisha kuwapo karne zilizopita kabla yetu sisi. Vizazi vilivyotangulia hakuna mtu avikumbukae. Navyo vizazi vitakavyokuja bado hakuna watakaovikumbuka katika siku za usoni. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana, Zaburi sura ya 90 mstari wa 3 hadi 4, 5 hadi 6, 12 hadi 13, kisha mstari wa 14 na 17. Kitikio: wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Unamrudisha mtu mavumbini ukisema, rudini enyi wanadamu, maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana iliyopita, kama kesha la usiku. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Unawaondoa wakawa kama usingizi asubuhi, kama majani yanayotokomea asubuhi, yana maua na kuwa mabichi, jioni yana mafia na kukauka. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Utufundishe kusihesabu siku zetu vyema, tujipatie moyo wenye hekima. Urudi, e Bwana, mpaka lini? Wahurumie watumishi wako. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi.
utushibishe upesi kwa huruma yako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Kazi ya mikono yetu uistawishe. Kazi ya mikono yetu uimarishe. Wewe Bwana umekuwa ngome yetu toka kizazi hadi kizazi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, asema Bwana. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Somo la Injili, Luka, sura ya 9, mstari wa 7 hadi 9. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule, mfalme Herode alisikia yote yaliyotendeka, akahangaika kwa sababu watu wengi walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu. Wengine walisema kwamba Elia ametokea. Tena wengine kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo kama haya juu yake? Akatafuta nafasi ya kumwona. Injili ya Bwana.